Leo wanangu wa nguvu wanangu wa badi wote mwanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ese singekuwa nimefika 27,000 subscribers, kitu ambacho najifunia kabisa. Alafu najiona mnanifanya najihisi mtamo. Anyway, leo mimi kila siku nasemaga udaku utaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. Leo nimekuja kuwasokeshia story fulani ambayo yani watu wanatoka soko, yani vile ukiwa kwenye soko ya vitunguu wengine bado nakimbia kwenye soko ya majani, wanakimbia kwenye soko ya viazi, wanakimbia kwenye soko mingi sana. Leo nikizungumzia mtu ambaye ametoka soko na alisoka ametoka mapema sana ujue. Unamkumbuka mde fulani hivi anaitwa Ariane ambaye alikuwa ex girlfriend wa Godi Hunch, alafu pia alikuwa ni ex girlfriend wa Kafuri FX. Sasa hivi yani bado ayuko soko tena sababu ashapata mshikaji fulani, mtoto mzuri, mtoto boy handsome boy, unaelewa? So ashaweka mahusiano yao wazi na amesema kila kitu atakuwa anafanya pamoja, na ndio hivyo mapenzi yatataradadi. Jamani, wengine tukiwa single for long, wengine wanatoka soko mapema bwana, inakuaje bwana? Anyway, kila mtu ameona pale kwenye comment section watu wanamwishia vizuri, aendelee kuwa kwenye mahusiano na aendelee kufanya hivyo hivyo. Na bado wengine, kuna yule ambaye alisema kuwa please usiwahi mvunja tena roho mtoto mzuri Ariane Dashian, unaelewa? Yani kitu ambacho kimewashangaza wengi kwa kweli. Mapenzi bwana, wengine wamesema mapema ndio best. Mapema ndio best maze. Na ndio hivyo sasa Ariane Dashian ametoka kwenye soko, na ndio hivyo sasa kama bado ulikuwa unamhitaji jua kabisa ashatekwa na mshikaji fulani hivi, mtoto ambaye jamaa ambaye ana manjonjo njonjo fulani alafu ni brown skin guy. Hatari hiyo. Anyway, fika pale kwenye comment section maze, dondosha comment alafu like, pia useme unaisije kuhusu ile new couple in town, unaelewa? Hebu sasa dondosha comment uone inakuaje. Bye bye, till next time.